Rosine Romo de ne guarro gani marocchi le cohiga fara franco bo county ne yamero. Arrogani aya magishina tairi na metego dana liyami hangwe au kuhiga shukui nige ken. Nyodo reo shogiriri ya maafitha afuridi kuhigiri na kwa mwuridi ya arrogani ya shom. Arrogani ya magikuruwa ni unatatiri ya marangi dana negituru inike au governor. Governor Peter Munya na seneta Kiraitu Murungi waki ya maki ya Jubilee. Kiraitu waki irikana kuhigiri yungi dhimu shimani ya waki utatika untini no. Saudi meant had been a free open area for politics. Even mwishimu ya Raila Odinga comes here. And the people of Saudi mentally listen to him. We have never roughed up anybody. Sisi si wanjinga asiseme ni watu wa Munya. Munya hawezi kutuma watu wamfungie barabara akiwa anaenda kwa mkutano yake bwana. Hiyo ni logic ya aina gani bwana? Hata kama umesoma sheria aina gani, unajua hiyo haiwezekani. Hakuna mtu anaweza kujifungia barabara yeye mwenyewe. Eri ya ari umakioro watanaga hiyai shio rede urugari waki utiti waki rede ya kaunti ino. Sasa diyo tujue hii polisi ya wana ubaguzi, tunasaka hawa ambao walikuwa nakata miti na waweka moto kwa barabara, washikwe, washukuliwe hatua ya kisheria kama Kenya sheria ni moja. Mtu akijaribu kututishatisha, ataona cha mtema kuni. We don't want him to export violence to Saudi menti. We have been here for a long time. Munya na Kiraitu mashoka kwa beka mishamani ya kiutatishi kwenye itiganeta kaunti ni noa mwaho kinyururi ya angetheri aa mishamani ya mwige. So we are trying to appeal to our people. Please keep your calm despite this provocation. Don't fall into the trap of violence. We are saying Mount Kenya East 2022. Na mimi nimejitoa tuweze kutimisha hiyo ndoto ya Mount Kenya East. Forithi ni maabikete udhudhuri ya kurumiri na mrurugano ushom. Thank you, thank you, Arabia.